ni mwenye ngea kwete ngambo, nunga nena dina? Jita tiana tananji. Hello guys, sasa hapa ni nyumbani kwa shusu yangu Kakuneke. Nimekuja kumletea keki. Nilibakisha hii keki wakati wa harusi, nikasema I have to nimletea tayari kwa sababu haku manage kuja harusi. I enjoy na sikia vizuri. Hello, so let's go. Aki wakati ni kidogo kukumwa ni harusi. Hapa ni home. Hapa ni home. So guys, my grandmother anapenda kulima sana. Unajua nilisema keki inaweza kuwa ilioza ati. Hajui kama keki inakuwa inapizana ati. Shamba acha tuende tuka surprise. Hakajui. Kakuleke. Why is the cake in bandu? Why is the cake in the andy? Yeah, do you know? Why is the cake in the bandu? Yeah, do you know? Yeah, green, yeah, cake, but I swear to cook. Why can you? We were my own. We were my other way, I was seen. You can work it over my guys. The cake in the corner preserve is already some. You work it, yeah. Na kuwe mbaki ya diwe mwaya. Ana kutika ndoda kwa mtuwa anoni. Tiwa? Mtuwa anoni wao. Wao? Mtuwa anoni wao. Kwa zune ndoda kuye? Ni wao wao. Wao kuye. Kwa zune ndoda wao? Kimo kuwa nende wao. E natine na lozi ye. Una na lozi na ndoda labia. Ya mana kwa labia. Haidwa mana? Anja mana. Suzune ndoda kuye. Sini likuwa kula siki nikakabia nilikuwa na lozi na ukanambia ulisikia. Nyingi ya mana. Na wiki uzo na viti nuna mbani ya mamuzi? Oh, wiki yuko. Uzo na viti? Anina kwa hini. Guys, my grandmother amezeeka haki. Sasa last week nilikuwa hapa anasema ajui kama nilikuwa na harusi. Na nilimuambia. We? Haki laka keki hindi ume. Nye njego, njego. Andra iwa kana kuya harusi ye? Kukune kana ukiye. Atu hitha ukiye? Hitha na ukiye. Hake la mundu ya kakwa kilwa ni kinu wake. Na kudu mbaki lia, ni bomba yo. Ulilila! Uwe za mata? Ie mwenyo. Ie mwenyo? Wow, my grandmother amezeka. Last thing I was here, anajua likuwa na rusa, anajima alizao. Inga ambilo kwete ya kakwini kete okola huu. Rendered, huh? I don't. That I. Melend, no, you're looking on Galin. Down. We saw your job. You'll be to abandon, do be a banner. In Galiba.
Eh. Neza mwende hata. Tuzo di mwende nge gya lo siye. Eh. Eh, mbiya wenda iwe mutu ano. Eh, tuzo ni wako iye. Huyo ni anko yangu, ndugu ya baba yangu. Na wakati nilikuwa naishi Mombasa, kuna wakati nilikuja nikafukuzwa na bibi ya brada yangu. Nilienda kujificha kwake. Na ni anko mzuri sana, ni rafiki yangu, bibi yake pia ni rafiki yangu sana. Okay, Diandi, kama mbua? Sawa. No, mbua nganae. Aja, ya pole. Mungu kwa mwana? Katulani? Ni pole. Kama wakile kama mbisho zuyo, mwana? When Jay Maisha? I get out of it. Wow. Wow. Why the men in December? You didn't get a good year with some nigger, some may. Ah, he. So guys, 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 so And he went on it, I am my monin. Akai. Yanibam with Mali. We're going to a journey. I'm with Zaiba Wang. In Bowen. With Zaiba Wang, eh? Or do I get it? Ah, we bag. Never? I never. Hm? Hey, ma'am, when they are. Neo come, but I didn't get a good again as young when you're Mugavia. Ha ha. I'm going to go to the house. Well, I go. Daktari kengo. Eja mu. Weni tawa mbete. Mbete. Mbete wa. Kabi. Mbete wa kengo. Na ni kabi. Ni mbae miyao. Ni mbae suye. Ni tawa kutukumu. Waiwe mbae tawa kutukumu. Ya miwa. Atui kukwe ni mekwa. Atui mekwa. Ye. Atui. Ni mutui nda. Jao ga mwaitu. Chou. Ha. Nina kwanji mwke tondo. So guys, huyo ni rafiki ya shushi yangu, anaitwa Mrs. Kingo. Anakuaga sana sana America, Kenya. She has been sending me money. Kila siku nikija kuona shushu, lazima amtumie 1,000. She has been a good friend, awajeyo nana, but I plan akuja amuone. Keep on locked, itakuwa nakupea story after story. Thank you so much.
So guys, hii imebaki lazima nimwachie shosho atajipanga na wajukuu wake. Alikuwa lazima atakuwa anakula polepole. Cho mwa di mama. Yeah. Nocheka kukutinda bondani, mbona ni wako yeye na aku. Ugwana nyajindai. Ni manda aja. Ni manda nuni. Ni wengima. Na imbe zina tumeone mama uzuni ndio ini 10 senti ngamu tonga akwete. Okamu a. O ikamwa. Ni gamba kwetu. Ungete. Ni munenge akwete ngamu tonga ndera dina. Ye da tiana tana ndi. Ningilio moye. Andina mbakune kila. Na dije. Nukwete wetu nsuda akwe kala vadida. Na ninge ndo diwe. Ye sawa. Bye bye. Ye. Tukenda nilazi hake bye bye lendi. Ye. Tuta anisimo. Wadi mwananga ye kusubi ya. Ye ma. Mwiwa nana tuko kaya suku uonde tuko kukwona. Mwoga jibu. Na tuye kuzambia mawa. Na tuye kwete ya tunda asu. Keji ya nini. Ukatebe ya uma. Ye. Oh. Ye. Na ina soke lo pingeye ruto hata. Eh? Nene na mwana aruto kwa? Eh. Eh, mwana nawa. Ndo mwenye mwageje? Eh. Eyo mwenye do toba? Oba? Eh. Na musambi ngimwe ata? Na mudambi we mwageje. Zebenzao? Zebenzao. Eh. Ayo taka kunike. Eh. Kunike. Na yako tumani yaka kunike? Eh. Ni sawa, hindi tunena. Eh. Thank you. Hai. Eh.